ni kumpongeza ndugu yangu John Ololtua. PS Ololtua ni mtu mungwana sana. Ni mchapa kazi, kama vile imesemekana hapa. Mheshimiwa Rais, wizara ambayo ninasimamia, pamoja na ile ya ndugu yangu Mheshimiwa CS Mutua na PS Ololtua na Museya, zimekaribiana sana. Kwa hivyo tuko na ushirikiano wa karibu. Na PS Ololtua, wakati tulikuwa na the Africa Climate Summit, alikuwa kati ya PSs ambayo walitusaidia sana. Na ninataka ni kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu sheria ile ya universal health care ambayo tumepitisha ita benefit wananchi wote including hao wananchi wa Kilgoris ambaye kwa mara mingi wanafanya mchango wakati watu wanagonjeka, lakini katika ile sheria sasa tumeweka kando pesa ya kuhakikisha kwamba wale wagonjwa wanapata chronic illnesses kama cancer na ile yote, serikali sasa itakuwa inawalipia. Mambo kama hiyo haikukua hapo awali. Ya pili, Your Excellency, kesho wewe uko na date na destiny ya taifa letu la Kenya. Hii sheria ambayo tumekuwa tukizungumzia na bunge sasa tulipitisha ya maneno ya affordable housing, kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaishi kwa nyumba mzuri na vijana wanapata kazi, na kuhakikisha kwamba shamba zetu kama hapa Kilgoris haikatakwatwi ili watu wakijenga jenga manyumba, watu wanaishi pale pamoja, shamba inabakia ikikuwa kubwa, watu wafanyie kilimo. Kesho huyu rais wetu anatia kidole sheria hiyo. Hiyo ndio economic justice ile ambayo tulikuwa tunazungumzia, kwa sababu mara mingi watu walikuwa nalipa ushuru wote lakini haifiki. Hizi programs mbili ambazo nimezungumzia, they are going to have a direct impact in the life of every single Kenyan. Inchi. Rais wetu ni evangelist. Bibi wa rais ni prayer warrior. Mtoto wa rais, our first daughter, ni philanthropist. Naibu wa rais, Rigathi Gachagua, is the most truthful man north of Limpopo and south of Sahara. Bibi wa naibu wa rais ni pastor. Anaitwa Pastor Dorcas. Haki inatendeka katika inji ya Kenya na inji inainuka. Hiyo ndio sababu shilingi ya Kenya imeinuka. Hiyo ndio sababu uchumi ya Kenya inainuka. Hiyo ndio sababu Raila Amolo Odinga anaenda kuwa chairman wa African Union Commission. Your Excellency the President, unajua wakati nilikuwa natafuta kiti ya Iyala, wapiga kura yangu ni wabunge na masenators. Na Ledama hako hapa. Yeye ndiye alikuwa chief campaigner akinitafutia kura hata wakiwa Azimio ndio anideport niende Arusha. Nayo mimi narudisha mkono na deport Raila Odinga express to Addis Ababa. Ili sisi wote tuache siasa ya hapa chini. Your Excellency, tulienda na Kindiki hapo Enoretet. Tulienda tukaangalia hiyo mambo. Ikawekwa security hapo. Lakini mpaka leo, sisi kama wakina mama, kukiwa vita, wanaoumia ni kina mama pamoja na watoto wao. Your Excellency, mimi nataka kukuomba kwa heshima kubwa kama mama, kwa sababu kilio iko juu sana. Wakina mama wamepoteza mume zao, wakina mama wamepoteza watoto wao, na kilio ni mingi. Na ni kwa sababu ya jambo kidogo sana. Mimi naomba Your Excellency, jambo hili la security kati ya jamii ambao ni familia moja, ndugu watoka nitoke, iweze kusuluhishwa, kwa sababu Your Excellency wewe ni mmoja wetu hapa na hakustahili kupiganwa katika inchi hii kwa sababu tumebarikiwa.